Naona mko na haraka, mnataka kwenda wapi? Tuko na haraka, sio hapa kufika hapa kwa mama kama usaisai. Huko mama kama mmoja mwenye anozaa makaa. Ndio mama kama aliama. Aliama akaenda wapi? Sasa hii you have to cut corner there down right and then you cut it upward forward then back. Wacha story mingi unajua au juu. Tuko si uko na nduthi situpeleke ni how much? Unajua inakuwa 200. 200 tumeambiwa ni place ya 50 bob. Tuharakishe bana tuko na haraka. 50. Hatuwezi kwa 200. Kama ni wabebe na 100. Unatupeleka 150 straight tunatoa 100 mwisho. Yaani wasichana warembo kama nyinyi mnabagini pesa. Kwani unatupeleka tu. Ah, leteni pesa, leteni pesa. Tunalipa aje before tufike. So, tunalipa aje before tufike. Si mnaleta pesa alafu ni tutuende. Hivi hizi lipa kasi jaenda. Ah, leta pesa bana. Hiyo ni ndio rule ya hii nini? Na beba aje. Tuko na haraka tu. Balance si kwanza usilete pesa. Ama unaringa juu uko na dhao. Wona fikiria sisi hapa hatuna lakini zao kalia tuende. Kuna mtu atavaa helmet. Ah na ya sunia. Eh ni yangu obvious ni yangu yale. Tamu hizi niambia nitengeneze nini hapa. Eh na kuangusha. Wewe pole pole. Wewe ni nini? Kwanza hebu kwanza tokeni. Ah nilikuwa nimezaa hii au kangi kwa watu wakiwa wengi. Sasa hii ni ndio type gani? Ya butu arakisha tuko na hapa. Wewe mnafikiria hii machine hapa ni ya nini? Ama unaleta pesa tuende kwa ile ndio thingi. Ah, tulia, tulia kidogo. Ama itaifika kweli. Ama tufanye hivi, unisukume hapa tuone kama itawaka ndio tu. Tunapunguza pesa. Atatupunguza pesa. Kwani tunasukuma bure. Wewe kwanza tunaona kama inawaka. Unajua hata siko sure kama inawaka. Wewe Sundo amepeana pesa yetu. Sia tuniweke kwa ngori peke yangu. Simekuwa naye ala. We, mama kama anatuhitaji tu saa hii. Na stu trek, kwani tutafanya nini? Mimi sina pesa. Mimi unajua hata ujui ni wapi. Turudi basi.